kumkuta mtoto lakini hakishibishi. Hicho ni kitu gani? Chakula kikuu cha mtoto au chakula kikubwa cha mtoto maziwa lakini ya hakishibishi. Maziwa ya matiti. Maziwa ya? Maziwa ya matiti. Hapo sipo. Ndani cha mwili ambacho husaidia kusafisha damu. Kiungo hicho kinaitwa nini kwa Kiswahili? Figo. Haya sawa, tuende kazi. Sehemu ambapo magari hupakia na kushusha abiria panaitwaje? Stage. Stage. Kwa Kiswahili? Station. Wazazi wa mke wako utawaita nini kwa Kiswahili? Wakwe. Mhm. Lakini mtu mwingine ni muoga kama kama fisi. Lala usingizi mzito sana. Kwa Kiswahili tunasema umelala usingizi wa unono. Eh? Mnono. Eh. Totoro. Aya, naomba urudie tu. Naomba urudie. Milioni 119. Mia elfu sita. Elfu sita. Mia tisa na tisini. Mia tisa na tisini. Mia tatu na sita. Sehemu ambapo magari hupakia na kushukisha abiria panaitwaje? Kwa Kiswahili. Kiwanda. Mwanamume umeenda kaoa. Sasa wale wazazi wa bwana yako au wa mke wako wanaitwaje kwa Kiswahili? Wewe umeoa. Sasa wale wazazi wa mke wako wanaitwaje kwa Kiswahili? Ni masemeji. Masemeji. Yes. Wazazi wa mke wako wanaitwaje kwa Kiswahili? Wazazi wangu. Wazazi wangu. Haya, sawa, twende kazi. Haya. Tunasema mtukutu kama mkia wa mbuzi na mwoga kama fisi. Laki moja. Mhm. Mia moja na tisa. Mhm. Elfu. Mhm. Mia sita. Mhm. Tisini na tisa. Mhm. Mia tatu. Mhm. Na sita. Okay. Tusome. Tusome alafu usome kwa sauti ya kusikia. 119. Hebu ongeza sauti yako kidogo. 119,000. Ehe. 69. Ehe. 699. Kikoma. Tatu. Sufuri sita. Ukipewa pesa kama hizi zitasoma tu, waambie mtu niko na pesa kama hizi. Tazabu kwa mkono nijue nikiweka ngapi. Hii nambari kwa Kiswahili ni 119. Ehe. Koma. Ehe. 699. Ehe. Kusto. Ehe. Yes. Kurusto. Mhm. 699. Mhm. Koma. Mhm. 306. Ah, sawa. Ehe. Unaomba kurudia? Hebu rekebisha. Nasema. Mhm. 101. Ehe. Na 19. Mhm. 699. Mhm. Nukta. Mhm. 3. Mhm. 6. Unaweza kurudia? Sasa kuna swali nataka kuuliza. Hii koma. Kuna moja, tisa koma, sita, tisa koma, tatu sufuri sita. Naomba urudie.
Hey, yeah, yeah. Moja moja tisa sufuri ni nini? Ndio. Nini? Sita, mm-hmm. Tisa tisa, mm-hmm. Koma, mm-hmm. Tatu, sufuri, sita. Mm-hmm. Mm. Hapo sawa. Na muoga kama? Kunguru. Kunguru. Aya, shukrani. Kuna mtu anaitwa Attorney General. Attorney? General. Si muna musikia? Ndio. Kwa news? Yeah. Sasa Attorney General kwa Kiswahili. Mkuu wa majeshi. Mkurugezi. Mkuu wa majeshi. Na wewe? Mkuru? Mkurugenzi. Mkurugenzi. Mwoga kama? Sumbura. Mwoga kama? Aya, sawa. Nda, katika mgomba ndio, utatoa ndizi. Ndizi ndio tunda. So mgomba, hauna maana tena utumiki mahali popote. So mgomba si tunda. Tunda ni lile limetoka kwa mgomba. Amalo ni? Ndio tunda. Ndio ndizi.